mpaka mlango saa kule kule tumeshajifukia kule mbele tumeshajifukia, lakini ilikuwa ni njia ya kutokea nje. Hapa tuko chini ya ardhi. Na pale chini ndo kuna kakona kakwenda hivi. Kuna kona ya kwenda moja kwa moja, bali wachimba chini kwa chini. Huo ni mlango ulishajifunga na mwanzo tumeshabomokea. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kutokea. Ndiyo. Sababu mbaya na yenyewe imeshikiza.